na kwanza your bloggers always posting those things. Let me just say, Your Excellency, when my mom called me and told me your dad has gone down in a helicopter crash, they are very useless bloggers. You're so quick to post pictures. Hujambo na karibu. Joel Rabuk ambaye ni mtoto wake aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa anamzungumzia Francis Ogolla asema kwamba watu waache kushuku kifo cha babake na kuongeza kwamba babake pamoja na Rais William Ruto walikuwa marafiki sana. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa karibu. Huku mwili wa aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa namzungumzia Francis Ogolla ukizikwa, mwanae alikuwa mmoja kati ya watu mashuhuri waliokuwa wamengojwa sana kuongea, ama wale watu ambao watu hotuba zao zilikuwa zinasubiriwa sana na umma. Sasa akiongea, akihutubia umma katika mazishi ya babake, kijana yake amesema kwamba watu waache kushuku kifo cha babake wakilinganisha na Rais William Ruto. Sasa kijana huyu ambaye ni Joel amesema kwamba Rais Ruto alikuwa rafiki sana wa babake na yeye ndiye anayejua sana. Hapa kipande cha video ukisikize, kisha nitakuwa nikirejea rejea. Na watu waache kusema hizo maneno zao ati he did these guys were friends in state house. Nyinyi hamjai kuenda huko. Mimi mzendo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, muachane nayo. Na kwanza hiyo bloggers always posting those things. Let me just say, Your Excellency, when my mom called me and told me your dad has gone down in a helicopter crash, they are very useless bloggers. You're so quick to post pictures. I've been told by my mother my father has gone down. 10 minutes later, I'm seeing a helicopter burning. What does that mean? Of course he's dead. And people are so insensitive. So you broke the news. Umepewa EGH for breaking the news that the general is dead. Let us be sensitive. Tafadhali, bloggers, what your media? Mwambie bloggers wache mchezo. I'd mention them by name. Lakini yo tabia.